IEBC. Mimi nimetembea county ya Machakos na nimetembea karibu kila sub-county na nimeona uchaguzi unaendelea kwa njia inayofaa. Isipokuwa turnout ndio iko chini kidogo. Na niseme kwa watu wetu waone umuhimu wa kwenda kupiga kura. Kwa sababu usipopiga kura kiongozi atachaguliwa na akichaguliwa utaanza kusema leti maendeleo, akusikizi, afanye hivi, afanye vile, anafanya ile anataka. Ni vizuri watu wajitokeze na wachukue mfano na our founding first lady mama Ngina Kenyatta. Leo amekuwa Mkenya wa kwanza kwenda kupiga kura. Ikiwa at that age our founding first lady anaweza jitokeza aende akatafute kiongozi. Watu wetu wasome sana na wakati kuna uchaguzi wanajitolea kwa wingi, wanaenda wanapiga kura. Na niulize IEBC kwa budget yao waangalie ya kwamba in future elections ama uchaguzi utakaofuata kuna hawa wazazi wetu ambao wamezidiwa na umri na kuna physically challenged persons. Hao watu wanapaswa watafutiwe namna ya kupiga kura, na ikiwa ni kupelekwa kwa vituo vya kupigia kura wapelekwe, kwa sababu pia wako na haki na baadhi yao hawana watu wa kuwasaidia kuletwa katika vituo vya kupigia kura. Na tukiwa kwa hilo jambo niseme ya kwamba ni jambo la maana sana kuona ya kwamba baadhi yao wanajitokeza, lakini pia kukuwe na njia nyingine ya kujitambulisha, kwa sababu malalamishi ile iko ni hizi KIMS kit. Wengi hawa wazazi wetu ambao wameritaa, kujitambulisha inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo niombe IEBC pia waangalie njia nyingine ya kujitambulisha kwa our special group in our society. Kufikia hapo naona IEBC inaendelea vizuri. Naomba all candidates ambao tunashindana, mimi nikiwa mmoja wao, tukue tayari. Hakuna haja ya kuanza kusema sijui kuna wizi, kuna nini, hiyo kitu hakuna. Mimi ile maandalizi nimeona na kufikia saa hii, hata nyuma yangu hapa mimi mwenyewe nimeenda nimepiga kura, hiyo ukora naona watu wanasema hakuna. Watu kura ukipiga waenda nyumbani, kuna agent katika polling center, hiyo kazi atafanya. Kuna security agents, kuna IEBC, watafanya kazi yao. Na tuende tufumzike nyumbani, tungojee matokeo. Na tuamini wa Kenya, tafadhali tujifunze kuamini our institutions. Ikiwa IEBC ndio inafanya kazi na uko na agent pale, sasa kizara nyingine ya wizi inatokea wapi? Ile iko tu ni watu wahakikishe wameenda umepigia yule kiongozi unataka, na story inaishia hapo. Na to learn sana sana kutoka, I'm impressed by the example being given by our founding first lady Mama Ngina Kenyatta. Wa Kenya wasome, ni vizuri twende tujichague. Usiambiwe na mtu yule, wewe enda usikize yule unataka naenda kupigia kura. Na story isha hapo.